Jambo, jambo, jambo watu wote. Na leo nilibaiti hapa tu. Naba mdea ukweli kabisa. Sita wavita hata kitu mwa. Ni ukweli kuhusu uyu hapa. Uyu. Uyu mwana atesaka batu sana. Uyu nanafraishaka tena batu. Uyu hapa. Uyu mwaji uyu. Uyu uyu. Amena faa watu wanalia bila nani. Leo naba mbia siri yake. Nye nachaka natutesa. Kwele kwa natutesa hii situ tuchuamu kosea nini? Mapenzi. Nima mapenzi. Ukweli wa mapenzi yenyewe nataka mapenzi si anatutesa. Na sio anataka bana kwa FB letu. Na leo napenda nibambie ukweli ka ukweli. Sita vicha. Unaitesa ya kutosha wana. Mimi sita vicha. Na kila mtu akie pale tunamwambia ukweli ya wazi. Mapenzi tu utanisamea tu bure. Mimi leo tu ifu niseme ukweli. Yeye acha mapenzi si anatutesaka ni kwa nini? Kwa sababu si tuko hapa kwa dunia ni kwa sababu wa mapenzi. Yuko kama mapenzi yenge kwa kumbe na sisi hatuko. Njoo ashaka pata nani? Njoo sasa kwa nani? Ashaka na majivuni. Njoo ashakuta ashatumeni. Njoo kama yeye haiko kumbe na sisi hatunge kuwa. Yuko kwa sababu mapenzi wacha na sisi tuko hapa. Njoo anje mapenzi yuko anatende. Yuko anatende shinde cha vi. Yusi kuku tu mko prendre tu. Njoo hakuna vya kufaa eh. Njoo hata uchi hata usiriki, hata ufeli. Basi eh.